Yes, unaitwa? Kwa majina naitwa Umi Were Wangara Umilisha Similito na Umi Muhultu. Naona mnataka kujua kenye mimi naweza taka kufanya nikiwa mkubwa. Naweza taka kukua salonist, naweza tengeneza watu nywele, napenda kutengeneza watu nywele, napenda kuwashuka, napenda kufanya kila kitu ya kushuka. Naweza ria tena. Naona pia unaendesha basikeli, ulianza kujifunza hiyo kazi lini? Nianza kujifunza nikiwa mdogo, nikiwa na miezi 5, kujifunza kuendesha basikeli. Ukiwa na miezi 5? Ndio. Wow.